Isha sana katika ibada hii ya asubuhi ya leo, na ninaamini ya kwamba tutabarikiwa kwa pamoja. Nataka nikaweze kuzungumza neno la Mungu kuhusu kufanyia Mungu kazi, or working for the Lord. Wakati ambapo tunasema kuhusu kumfanyia Mungu kazi, kuna mambo mengi ambayo tunafaa tuelewe ya kwamba ya kwanza, Mungu hafanyiwi kazi na mikono milegevu. Yesu Kristo asifiwe. Amen. Na wakati ambapo tunaongea kuhusu kumfanyia Mungu kazi, ni vizuri tukaweze kuifanya tukiwa tumejitolea. Yaani unakataa kabisa kufanya na udhaifu, kufanya kazi ya Bwana na mikono iliyoregea, mikono ambayo ni midhaifu, iliyodhoofika. Yesu Kristo asifiwe. Maana neno la Mungu linasema ya kwamba wakati ambapo tunafanya kazi, tufanye kazi kwa kutetemeka na kuogopa. Amen. Yesu Kristo asifiwe. Finya namba 6. Na wakati ambapo tunafanya hivyo, Mungu anapendezwa na ile kazi ambayo tunamfanyia, kama tutaifanya pasipo hiyo kuregea. Amen. Ndio tusome neno la Mungu katika kitabu cha Wakolosai ama Colossians chapter number 3 verse number 23. The book of Colossians chapter 3 verse number 23 and 24. Neno la Mungu linasema ya kwamba lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo kama kwa Bwana, wala si kwa wanadamu, mkijua ya kuwa mtapokea kwa Bwana ujira wa urithi, mnamtumikia Bwana Kristo. Mungu alibariki neno lake. Neno la Mungu linasema ya kwamba kila jambo lolote ambalo tunalolifanya tulifanye kwa moyo, tuifanye kama tumejitolea, yaani kwa kupenda. Amen. Neno la Mungu linaposema kuhusu kufanya kazi kwa moyo, inamaanisha kwamba tusifanye kwa kusukumwa. Maana siku nyingine nilikwambia kwamba wakati ambapo unafanyia Mungu ukisukumwa, unasukumwa ndio ufanye kitu, hauwezi ukabarikiwa, maana umeifanya pasipo kupenda. Amen. Lakini wakati ambapo unafanya kutoka kwa moyo, Biblia inasema kama vile kwa Bwana. Shina hili inasema ya kwamba tukijua ya kuwa tutapokea kwa Bwana ujira. Amen. Kama nataka uweke katika akili yako kwamba kumfanyia Mungu kazi sio bure. Working for the Lord is not in vain. Every time you give yourself to the Lord, to the work of the Lord, there is a reward assured for you. Somebody in the house. Maana wakati ambapo unajitoa moyo, ukipenda kufanya kazi ya Bwana, basi unakuanga na breakthrough. Unapata kwamba vile the more you work for the Lord, the more you do it heartily, the more you have more breakthrough. Unapata kwamba wakati ambapo wengine wanashindwa, wengine wanalemewa, wengine wanasikia uzito, kuna neema fulani ambayo Mungu huwa anaachilia kwako wewe, ambaye unafanya ile kazi kwa kupenda, wewe ambaye unafanya ile kazi ya Bwana kwa moyo, yaani unajitolea kabisa, unapenda. Unajua kwamba
mimi ninajua nikifanya hii kazi kuna malipo ambayo Kristo ameniwekea, kuna zawadi ambayo Kristo ameniwekea. Laboring for Christ is not in vain. Amen. Kwa hivyo neno la Mungu linasema ya kwamba wakati ambapo lolote mfanyalo, everything that you do, haijasema kuna vitu zingine za kufanya kwa moyo, kuna zingine za kusukuma. Yesu Kristo asifiwe. Asubuhi ya leo nataka nikwambie kwamba kila kazi ambayo unafanya kwa ajili ya Kristo, kwanza ipende kutoka kwa moyo. Kwanza, hata ikiwezekana unaomba, unaambia Mungu akupatie neema ya kupenda kazi yake asubuhi ya leo. Yesu Kristo asifiwe. Maana sio wote wanaopenda kufanyia Mungu kazi, ama wengine unapata wakati ambapo wanaifanya wanasukuma, ama wanafanya waonekane nilifanya. Na huyo mtu akifanya leo, siku nyingine umwambia ile afanye, anamwambia si hata mimi nilifanya ile siku nyingine, ama akwambie si akina fulani wako pale, hata na wao wanaweza wakafanya. Yesu Kristo asifiwe. Lakini yule mtu ambaye anaifanya kutoka kwa moyo, anafanya leo, kesho kutwa, hawezi akaangalia wale wengine. Yesu Kristo asifiwe. Mtu ambaye anafanya kazi ya Mungu kwa moyo, anapatana, Mungu anampatia urahisi. Unapata unless kuna limitation, kuna kitu ambayo inakulimit. Kama hiyo kazi ilikuwa inahitaji financial, maybe ufike mahali useme Mungu ninapenda sana, lakini hapa nimekosa namna. Lakini hiyo haitafanya ile kazi kuwe limited. Mungu atatafuta vile ambavyo utapata resources za kuhakikisha kwamba hiyo kazi bado inaendelea. Amen. Doing it the whole-hearted. Shukuru Mungu kwa sababu this is a leader service ama worker service in the kingdom. Amen. Kwa hivyo tunapoongea kuhusu kumfanyia Mungu kazi, you are the worker. Sasa swali ni je, wewe unaifanya namna gani? Wewe unaifanya kwa kupigia makofi watu? Unaifanya utoe ile duty ndio useme siku nyingine fulani mimi ndio nilifanya wengine wafanye, ama unaifanya Mungu aone? Amen. Neno la Mungu linasema ya kwamba kama vile ambavyo mwili ulivyo na viungo vingi, kuna macho, kuna mikono, kuna miguu, kila kiungo iko na kazi yake. Yesu Kristo asifiwe. Now the same katika nyumba ya Bwana kazi ni mingi. Hata Biblia inasema ya kwamba katika shamba la Bwana mavuno ni mengi, lakini watenda kazi ni wachache. Na sio kwamba ni wachache, ni wengi watenda kazi, lakini waliotaka kufanya ile kazi kwa moyo, they are few. Amen. Wale ambao wanataka waifanye ile kazi kwa moyo ni wachache sana. Lakini wale ambao sio kama umewahi kuwa katika shamba, mko wengi mnalima, kila mtu ako na njembe, lakini kuna yule ambaye wawili, tuseme kama mko 10, unapata 4 wako very serious mumaliza ile shamba kulima, lakini wengine wanalima kidogo, wanasimama, wanajishika hivi, wanasema na tumetoka mbali, unamaanisha tutalima hadi huko. Sasa watu kama wale wako kanisani. Amen. Leo hii amechangamka, kesho anasema tumechoka. Kwani ni sisi kila saa? Kwani ni mimi kila saa?
kwani haoni mwingine? Yesu Kristo asifiwe. Hiyo ndio wale wafanyikazi. Biblia inasema kwamba mavuno yako mengi sana, lakini watendakazi ni wachache. Amen. Tumeambiwa wale ambao wanafanya kazi kwa moyo wafanye wakijua kufanya kwao sio bure. There is a reward. That reward is that harvest that we shall be rewarded after the work. Imagine, mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache. Are you getting something? Mungu ako na mavuno mengi. Mungu ako na baraka mingi sana ambao anataka aachilie kwa watu wake, lakini wamekuwa hawawezi wakafanya kazi kwa mioyo. Kwa hivyo ile mavuno bado inaendelea kugata. Yesu Kristo asifiwe. Hallelujah. Am I talking to somebody in the house? Yes. Ninaomba tu uelewe hili neno la Mungu vile ambavyo linasema. Mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache. Wanaotenda kazi, lolote mfanyalo mulifanye kwa moyo, mkijua ya kwamba kuna malipo. Ndivyo Biblia inasema. Kwa hivyo ile malipo ambayo unalipwa ama hiyo reward ni yale mavuno ambayo Mungu anataka aone watendakazi, wafanyikazi wafanye kazi ndio wapokee yale mavuno. Yesu Kristo asifiwe. Hallelujah. Na ninajua nafurahia kwa sababu najua kwamba kuanzia siku ya leo hatutaacha mavuno yakae bure kwa jina la Yesu Kristo. We will work for that harvest. We will work tirelessly so that we may receive that reward in Jesus' mighty name. Amen. Wewe kuanzia siku ya leo useme sitachoka. I will never ever get tired of doing the work of the Lord. Either in church, either helping others, any area that the Lord wants me to do, I'm available. Amen. Biblia inasema, inapeana mfano wa Msamaria mwema. Wamepata mtu ndio huyu amepigwa, amenusurika kifo. Na neno la Mungu linasema ya kwamba kukapita kuhani. Kwani akapita akiwa amebeba Biblia yake ya kwake. Akaangalia mzee akasema, nimechelewa. Kuna watu nafaa niende nikawahudumie. Yesu Kristo asifiwe. Alipopita mwingine ndio huyu akakuja akaangalia, akafikiria mara mbili, ambapo hapo ndio Wakristo wako. Ile kufikiria mara mbili, hapo ndio tuko. Yesu Kristo asifiwe. Unasikia kuna kazi ambayo unafaa uifanye, lakini kitu kingine nakwambia, lakini nitaifanya aje, lakini si niende fulani tusaidiane, ama wacha tu nayo nitaangalia wiki nyingine. Yesu Kristo asifiwe. And that's how we miss the point. Amen. Kwa hivyo anataka nikuhimiza, nikwambia kwamba afanya kazi ya Mungu kwa kujitolea, kwa moyo, kwa kupenda. Usikubali kusukumwa na mtu. Amen. Na mimi nataka nikuambie vizuri, before the Lord, wakati ambao wewe mwenyewe utaamua kwamba kile kitu ambacho nataka nikifanye, nataka Mungu aone, sio mwanadamu. That is the day you will have the breakthrough. Neema itakutosha. Amen. Kama wewe ni mhubiri, wakati ambapo unahubiri kwa kusukumwa, kwa sababu hakuna otherwise, unang'ang'ana tu. Amen. But if you do it willingly, ukisimama kwa madhabahu, revelation inaanza kuflow. Amen. Kama wewe ni mwimbaji, ukikuja hapa, toa
toa ile roho ambayo itafanya yaani ile ya kushindana kwanza. Yesu Kristo asifiwe. Unaondoa roho ya kiburi. Unaambia Mungu, I'm here for you. Every song I sing before you, let it heal somebody in the house. Mungu anataka kusikia vitu kama hizo. Maana kazi, acha nikwambie, kuimba sio kazi. Kazi ni wimbo yako, ukiimba itafanya nini? Amen. Anybody can sing. Hata wenye wanaimbanga secular wanaimba. Amen. Vizuri, na wanasimama kwa stage na wanajaza nyumba hadi huko nyuma. Wengine wanasimama wanatafuta tu mahali kuna shimo wa tumboni. Wale jamaa wa secular wamekamata gitaa sawa sawa. Amen. Now what about me? What about you? Wakati ambapo umekuja kuimba, uko na lengo gani? Uko na nia gani? Kama nia kufanya kazi ya Mungu, kuimba mtu apone, hiyo ni kazi ya Mungu ambayo umefanya. Na ukiimba na apone, kuna mahali ambapo itaandikwa kwa kitabu cha matendo, na kupitia kuandikwa kuna reward. Amen. There is a reward. Ukiimba usiangalie nani anasikia, usiangalie nani ambao wananiona, usiangalie atushindani. Salimia mtu, mwambie atushindani. Mwambie we are working for the Lord. We are singing to the Lord. And there is a reward after. Amen. We want to raise leaders or workers who knows the purpose of serving. Amen. Wafanyikazi katika shamba la Kristo ama katika ufalme wa Kristo, ambao wanajua baada ya kufanyia Kristo kazi kuna malipo. Amen. Ni nani ambaye akifanya kazi na akataka kulipwa anafurahiaga? Haya, wewe kuwa tajiri ama mwajiri, umeajiri wafanyikazi na wamefanya kazi vibaya, hawajafikisha target ambayo unataka, ni nani anaweza furahia kuwalipa? Hakuna, si ndio? So the same Biblia katika kitabu cha Mathayo 25 mstari wa 14, neno la Mungu linaongelelea kuhusu Bwana ama master ambaye sio Bwana Yesu, lakini Yesu ndiye alikuwa anapenda ule mfano. Anasema kuna bwana ambaye alikuwa na watumwa wake watatu, akawapea talanta waende waifanyishe kazi. We are working, we are talking about working for the Lord. Mmoja anapewa ngapi? 5, mwingine 2, mwingine 1. Kwa hivyo basi nendeni mkafanye kazi, mkafanyishe hizo talanta kazi. Wakaenda wakang'ang'ana sana. Watano akafanyisha kazi, akarudisha zingine 5 zikakuwa 10. Wa 2 akafanyisha kazi, akarudisha zingine, akakuwa na zingine 4. Aliyepewa 1 bila sema, akasema wewe bwana, wewe yaani kazi yako ni kuvuna mahali ambapo hukupanda. Wewe unangojea sisi twende tufanye kazi, alafu wewe ndio ukuje usherekee. No, akachimba chini akaiweka hapo, akasema wewe ukirudi nitakutolea tu mali yako vile ambavyo ulinipatia. Yesu Kristo asifiwe. Neno la Mungu linasema ya kwamba baada ya muda mchache yule bwana akarudi. Aliporudi akaita wale watumwa, akamwambia John, wekeni talanta zenu hapa. Wa kwanza akaleta 10, anambia wow, wewe tuma mfanyikazi mwaminifu, kuanzia leo utakula katika meza yako.
promotion akapata. The same ule ambaye alikuwa na 2 akarudisha zao ngapi? 4. Kuanzia leo mtumishi mwaminifu, unakula kwa meza yako. Kafika ule jamaa watatu, akamwambia kuja, akaenda na kiburi, akamwambia mzae, mimi nilikujua kitambo, wewe unaenda tu safari, sisi tukufanyie kazi, mali yako iko hapa tu, bila wewe nipa iko hivyo. Yesu Kristo asifiwe. Biblia inasema ya kwamba akaambiwa go, get out, akafukuzwa, akaambiwa kwenda kabisa, na ile ambayo alikuwa nayo akanyang'anywa ikapewa mwingine. Yesu Kristo asifiwe. Hivyo ndivyo ilivyo siku ya leo. Tumepewa talanta, tumepewa kibali, tumepewa na neema. Na ni mimi naambianga watu kuna kitu ambacho inaitwa neema ya kutumwa. Yesu Kristo asifiwe. Imagine umepewa kitu, umeambiwa go and make profit. Mimi naenda na hiyo neema. Naambia Mungu sio mimi nimejituma, maana nimetumwa. Hiyo neema ya kutumwa ifanye kazi. Lakini baada ya kutumwa, wengine tumetumwa lakini tumekatalia. Naambia Yesu, ulinipatia hiyo kipawa. Sasa shauri yako, utakuja uipate. Nakuwekea vizuri sana. Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo kila mtu katika ulimwengu huu kuna kitu ambacho amepewa. Kuna kazi ambayo amepewa na Mungu. Amen. Na ile kazi ambayo umepewa na Mungu ni lazima uifanyishe kazi. Ni lazima uifanye. Amen. The more you work, the more you are being lifted to another level. Amen. Kazi ya Mungu inakuwa ni kama vile unaonanga shule, kuna class work. Unasoma hapo kwa bidii. Ukisoma kwa bidii ndio unakuwa promoted to the next class. So kama utafanya kwa bidii, utacheza wengine wakisoma, basi ukataka kufika the target marks ambayo inahitajika, una remain the same place. Are you getting something? Yes. Uliza aliye karibu na wewe, unaelewa? Amen. No, kazi ambayo Mungu amekupatia, kama wewe ni mhubiri, ukihubiri pasipo kulala, anaangalia naona ndio kazi niliyompea ameifanya, anakupromote to another level. Amen. Kama wewe ni mwombezi, unaanza tu hapa chini, unaomba leo uking'ang'ana, lakini unaambia Jehova, I will make sure I will intercede for our church. I will intercede for our nation. I will intercede for my people. The more you do it, the Lord will lift you to another level. Amen. Si wengine unasikia wakitafuta mwombezi, usikie kwa kanisa ya Jesus Solution Temple, kuna mama mahali ambapo akiomba inatendeka. Kwa hivyo haitwe akaombea nchi. Amen. Na Mungu anaanza connection. Amen. Tukuje kwa section ya uimbaji. Unajua kuna promotion. There is a praiser and there is a minister. Amen. Hauwezi ukawa minister katika uimbaji kama hautaimba, hutakuwa praiser vile ambavyo inafaa. Amen. Na changamoto inakuwa hapo kwa praisers. Tuko viongozi, Yesu Kristo asifiwe. Na hata wewe ambao unanitazama kwa online, fanya kazi kwa kujitolea, ukijua kwamba kuna malipo. Amen. Sasa watu wa Mungu, mahali ambapo huwa tunakosea ni kuimbanga tu ukijua ni nani amesema aje. Fight on your side and make sure you become a minister, not a
a praiser. Amen. Lakini kama utaimba saa hii ile nafasi ambayo umepewa, if you not sing artily, is it arty or arted? I don't know. Ilikuja na mbele, tutaijulia mbele. Amen. Kama utaimba kwa moyo, utakaanga the same class. Mtu anakuja mwenye haija tu kuimba, biti kienda hivi anaenda, lakini anang'ang'ana kabisa. Anaambia Jehova, my vision is not here. My vision is international. I will sing to other nations. Na huyo mtu sasa twende. Nishangaa huyu mtu siakae chini wengine waimbe. Lakini ako na ile passion. Hizo ndizo siku. Mtu kama ule mpatie muda. Very soon he will become a minister. Amen. Imagine how sweet it is kusikia Dorcas umealikwa mahali just purposely for singing, for leading in worship, for leading in praise. Ana wewe mwenyewe unasikia yenyewe wa. Amen. Unasikia kabisa kweli, I have become somebody. And for the Lord to take you to that level, you must sing here. Without proud, you must sing here, knowing that you are singing for the Lord, and there is a reward after. Amen. Kama mhubiri, ukihubiri, kesho wengine unaalikwa mahali. Unafika huko unasikia, yani I have been invited purposely to speak with the anointed people. You feel it good. Yesu Kristo asifiwe. Juzi akina hao wainjilisti wangu wamenipeleka mahali na daima. Nikawaambia mniombee sana. Yesu Kristo asifiwe. Ikawa maana nimewafunza, niambia wakati ambapo mhubiri anahubiri, wewe intercede for that man of God. And when we went there, the Lord showed himself. I felt good. Yesu Kristo asifiwe. Ukienda mahali na ukubalike na not only kukubalika, watu wasikie ujumbe ambao umepeleka na watamani urudi tena. You feel it good. Unaanza kujua I'm becoming a minister. Amen. Tunahitaji waimbaji waalikwe masehemu mbalimbali. Sio Miriam. You have special invitation. Unakuja unatuambia mniombee sana, sitakuwa na nyinyi wiki ijayo. Maana Mungu ametumana, ametengeneza njia. I will be, kwanza unaongea Kizungu. Praise God. Thank God because He has preserved me. And coming next Sunday, we shall not be together because the Lord has made me something. I have become what I needed. So coming Sunday, I will be ministering somewhere in lakini kama wewe unakaanga hapa, mimi sisemi, wewe shauria. Work for the Lord and the reward is assured. Amen. Mimi kuna mahali wanatamani niende nihubiri na na make sure nihubiri kwa jina la Yesu. There is somewhere and I will make sure it will happen. So wacha saa hii in slums of Kayole, wacha nigurume hapa. Mungu aone kuguruma kwangu, kesho ingine anidhaminie mahali pengine. Niende nigurume nikuje tena Kayole. Niwaambie I have been in Atlanta, Georgia, and now I'm back. Amen. Working for the Lord. We are talking about working for the Lord with all your heart. Watu wa Mungu, ukijua vizuri vile ambavyo Mungu anapenda, Mungu hapendi mtu ambaye anasukumu.
Amen. Mungu hapendi mtu ambaye unasukuma, unapembelezwa. Tafadhali usifanye, tafadhali kuja upanguze viti, tafadhali kuja uoshe kanisa, tafadhali kuja utoe vumbi huko, tafadhali usifanye. No. Ajua kwanza ikifika hapo, kama umewahi pembelezwa ufanyie Mungu kazi, enda utubu sana. Yesu Kristo asifiwe. Uambie Mungu akusamehe, na kuanzia leo you turn around. You change your motive. Amen. If you change your motive, you turn around and begin to work for the Lord. I assure you, it will not take long. The Lord will begin to show himself. Amen. For now, work for the Lord without looking back. Don't even focus on the situation that you are in now. Don't focus on the hardship you are passing through. Amen. Kwanza wakati ambapo uko katika kipindi kigumu, ndio kipindi kizuri cha kufanyia Mungu kazi, cha kupatikana katika nyumba, yaani kupatikana mahali pa kazi ya Mungu. Amen. Maana ukiendelea kufanya kazi, Mungu anajidhihirisha sana. Yale ambayo ulikuwa unapitia yanabaki kuwa ushuhuda. Amen. Unajua, kila mtu, kuna mtu ambaye huwa anatamani akuwe kama yeye, ama afikie ile level ambayo amefika. Yesu Kristo asifiwe. Am I talking the truth? Kuna mtu ambaye unaangalia hivi unasema, Mungu, nikikuwa kama fulani. Mimi nashangaa, unasikia watu wanaimba wanasema, Mungu ana Danieli, tupiganie vita. Unajua Danieli alipigana ngapi? Like Shadrach, Meshach na Abednego, I'm here Lord. Majamaa wameingizwa ndani ya tanuri la moto, na wewe unasema ni wapi? You have to work much more so that you may reach their level. Amen. Daniel anaambiwa, "Jooni mule kile chakula cha Bwana." Anasema, "No. Sisi tutakula chakula kienyeji kunde." Na baada ya muda mtuangalie sisi nao. Lakini wewe si mnajua tumefast. Leo ni Thursday. Saa hiyo itiwa kuku mahali. Mungu ataelewa. Yesu Kristo asifiwe. Ndio Mungu ataelewa. Hii nayo yes pita hivi. Hii chance. Mungu elewa, siku ni mingi. Watu wanajipeana sababu. Pia mtu anaambia Mungu, Thursday ziko mingi. Hiyo nyingine bado ni siku. Wacha saa hii nishambulie hii. Mungu ametumana, Mungu amekuja. Amen. So ukitamani kufika mahali ambapo mtu wa Mungu amefikishwa, then there is a story behind. Kama unapenda mahali ambapo Mungu amemfikisha, basi penda changamoto ambazo amepitia. Amepambana sana akifanya kazi ya Mungu ndio afike mahali Mungu amfikishe katika hiyo level. Yesu Kristo asifiwe. Amen. Hii topic ni refu, sasa sijui nafanya aje. Okay, in the book of Nehemiah, chapters 4 verse 6. Nehemiah 4 verse 6. Mambo ukifika hapo tusomee tafadhali.
somebody there? Neno la Mungu linasema hivi katika kitabu cha Yeremia kifungu cha 4 mstari wa 6. Basi tukaujenga ukuta, na ukuta wote ukaungamanishwa kiasi cha nusu ya kimo chake, maana watu walikuwa na moyo wa kufanya kazi. Amen. Msikia vile neno la Mungu linasema. Tulijenga ukuta ukafikia kiasi cha kimo. Na kile ambacho kilifanya tufanye hiyo kazi ifike pale ni kwa sababu watu walifanya kazi kwa moyo. Amen. Wakati ambapo tunafanya kazi kwa moyo, kuna mahali tutafikisha huduma. Amen. Wakati ambapo tunafanya kazi kwa moyo, through that unity, we will take ministry to another level. Amen. So, kitu ya kwanza unakumbuka ukuta wa Yerusalemu. Na Nehemia akiujenga ule ukuta, singa na kwamba aliujenga kwa urahisi. Neno la Mungu linasema ya kwamba alikuwa na wapingamizi. Kulikuwa na Tobia, Sanbalati Mwarabu, watu ambao walikuwa wanapinga kazi ile ambayo walikuwa wanafanya. Amen. Raising a war is not easy. Raising a ministry is not easy. Lazima kuna watu wanakupinga sawa sawa. Wanakupinga kabisa. Yesu Kristo asifiwe. Usifikirie vile ambavyo tuko hapa tunasema twende pande hii. Kuna mtu ananiangalia anasema, "Wewe." Yesu Kristo asifiwe. Timu yote haiwezi kuwa pande yako. Kuna wengine wakati ambapo umesimama, wakati ambapo unapenya, sema wewe hata ujui wanaomba aje. That's what nakwambia, be focused. Ni lazima kuwe na changamoto. Tobia, Sanbalati na Mwarabu wako area. Amen. Ile kazi ambayo unafanya, wapingamizi wamejaa, wamekusaraut. Now, as shetani huwa analeta kitu yako ya kufocus. Yesu Kristo asifiwe. Kama kuna kazi ambayo ulikuwa imagine, ukuta ndio hii inaanguka. Na kuna mtu ambaye ameamua ajenge ile ukuta. Okay. Majamaa na kumsaidia ajenge ile ukuta isimame kwa haraka. Wako pale wanampinga. Wako pale ni kama wanasikia vizuri ukuta ikiwa inaanguka. Amen. Now you must know that all people are not on your side. The best thing, don't focus on them. Focus on the work that you are doing. Unaelewa? Ukianza kuangalia fulani anasema aje, ati mnasema aje, ati nyinyi sasa umeanza kitendo gani? Umeanza vita huko. Yesu Kristo asifiwe. Nikuja hapa nianze wangapi wameomba? Wewe squeeze wewe squeeze. I thank God because of that revelation. Niliambia Mungu mimi hakuna mtu ataulizana. Ati kwa nini ufanye? Yesu Kristo asifiwe. Kani vile niko online, ungesema kitu kingine. Amen. So, if any other person is not praying, I will pray. If any other person is not doing what I want to do, I will do on behalf. Let others follow. Amen. Tukianza kuangaliana, huyu wewe fanya, fulani mbona hajafanya? I tell you, shetani anakuwa mahali anapiga makofi. Anasema ile kazi ya Bwana ambao walikuwa wafanye ama alikuwa afanye ako busy. Nyinyi unasema ako busy. Amepewa kazi nyingine.
msisumbuke mkiuliza watu wanasema nini. Ulizeni Mungu anasema nini. Amen. So focus. Salimia mtu, mwambie focus. Mwambie ukifanyia Mungu kazi, malipo ni ya kwako peke yako. Ndio maana siku hizi nimeanzia another sitaki kufocus. Mwambie aliye karibu na wewe, pastor hataki kufocus. Mimi nikimalizana na mambo yangu. Yesu Kristo asifiwe. Amen. Any other person who wants to work for the Lord, kama ni Pickens, ampeperusha injili iendelee. Amen. Tumechoka kufanyiwa hivyo. Hiyo sitaki. Yesu Kristo asifiwe. Amen. Mimi nilipata hiyo revelation, nikaambia Mungu, I'm here and I'm here, the whole of me. May you give me the grace to do where I can. Lakini ya kufocus, ayo umeelewa kitu. Kufocus, wewe ati kuna achana na tuangalie. Let's work for the Lord. There is a reward. Nilikuwa naomba Mungu siku nyingine, Mungu apatie watu muziki tu katika nyumba ya Bwana. Wewe ukiingia na anawabariki sana na fedha na taabu na kila kitu. Mtu akiingia aone hii kitu haiko, anakuja na Yesu Kristo asifiwe. That is the way, the place we want to be. Here in Kayole, in Jesus mighty name. Sile ati unaweza leta kitu fulani, wewe kwanza anaacha kanisa. Yesu Kristo. Hiyo hatutaki. And that's why we want to raise leaders, workers who know the truth, who knows the benefits of working for the Lord. Amen. Unajua kwa nini unajiuliza kwa nini service ni asubuhi sana? Mtu wa kawaida hawezi kuja hii service. Inakujanga na wale watu wamejitolea. Yesu Kristo asifiwe. Wale watu wanajua katika ufalme wa Mungu kuna kazi ambao wanafaa wafanye tena kwa kujitolea. Kwa hivyo that's why tukikuja katika ibada kama hii hatuwezi kubembelezana. Sio mtafadhali tufanyie Mungu kazi. A leader. No. Yesu Kristo asifiwe. A leader anaambiwa ukweli. Kwa sababu kesho utakuwa unaongoza watu wengine. Na ukiongoza watu wengine, kama ukuambiwa hii ni mzuri, unajua kama utaambiwa you have to work for the Lord because there is a reward, utacheza tu na utaharibu muda wako hapa. Na miaka inasonga. Yesu Kristo asifiwe. Unakuja hapa, wewe unajua tu haujaelewa kwamba kuna seriousness Mungu anahitaji. Mungu anapoona ile seriousness ndio anaachilia zawadi, reward, mavuno. So usipoambiwa kwamba you must focus, achana na kufocus na watu wengine wakati ambapo unafanyia Mungu kazi. Achana na kuangalia tu kwa ngapi ambao tunafanya. Huyu atashika wapi na akitaka kushika akusaidie well and good. Kama hataki, God. Amen. Am I talking to leaders? Am I talking to workers? Kama unaelewa nipungie mkono. Yes. Wish umekutana na watu ambao wameelewa neno evangelism. Unakuja saa 12. Hata saa 12, saa 11. Sasa hiyo unakakipetika ni saa ngapi? Sisi nimejaribu saa ngapi? Unaegelewa ile mzito. Kilo 10 ya kilo mzuri. Unakuwa urudi unakuja siku nyingine ukiwa serious. Na ni saa 11 ya asubuhi. Leaders
Na ndio anasimama na anasema wewe ukiingia upande tunafanya kitu fulani, rudi hata kama wewe ni MP. Yesu Kristo asifiwe. Na watu wako panda, huyu kule siku na panda watu wamepungua. Because they know, they understand. Lakini kanisa la leo linataka sisi tutasema wale watoto wanaitana kwa baba. Mama, unamwambia kitu wewe fanya sababu amelelewa na kimtoto kingine hapa ndani. Hawezi kuwa hawezi panuka akili elewe mambo inafaa ikuwa. Anaonanga saa zote yeye ni baba. Yesu Kristo asifiwe. So, workers, leaders, tunatoa hiyo roho ya kababa kwa jina la Yesu Kristo. Lazima tuwe majeshi wa Kristo. Amen. Lazima tuwe wafanyikazi wa Kristo ambao wafanyi kazi kwa mikono miregere. We must tighten our hands as we work for the Lord. Hakuna kusukumwa. Sema kuanzia leo sitasukumwa. Kuanzia leo nitafanya kazi ya Mungu kwa kujitolea. Amen. Peter ukuje ukatae kukuja. I'm here for the Lord. Ushike pande hiyo ukatae kushika. I'm here for the Lord. Amen. And I will work for the Lord my side where I can. May the Lord help me. May the Lord help you to work for him tirelessly. Amen. Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo viongozi ama watendakazi katika nyumba ya Kristo, nataka niwasihi niwaambie sana kwamba usikubali kubembelezewa kazi ya Mungu. Amen. Wewe focus. Hata ukiona wengine hawafanyi, achana na wao. Wewe endelea na mbele na kufanya kazi ya Mungu. Amen. Neno la Mungu linasema kuna watu wengine kama akina Timotheo. Akina Timotheo wanafanyia Mungu kazi. Paulo anasema, anamwambia kwamba you have proved yourself because of that work, the work that you have done in Christ. Paulo ana kikundi cha watu. Anasema salimia Priscilla na Aquila ambao wamekuwa wakifanyia Yesu kazi kwa Kristo. Imagine, yaani mtu hivi tu anakaa na kufikiria fulani amesimama sana kwa kazi ya Mungu, asalimiwe mahali alipo na Mungu amsaidie. Amen. Lakini ukiwa lile Kiislamu hata ukumbuki, mimi nakwambia ukweli. Ukumbuki huwezi kumbukwa. Yesu Kristo asifiwe. Umewahi ingia mahali watu wakashangaa huyu anakuja kwa nini? Yesu Kristo asifiwe. Tuhakikishe kwamba hatujafikia hapo. Tufike mahali when you are around, the presence of the Lord is there. When you are around, the people of God see a servant. Unaingia mahali tu ilikuwa na watu ni kama wanasikia wamepona mioyo. Amen. So katika nyumba ya Bwana mimi ninawasihi sana, I beseech you brethren, that let's work for the Lord. Let's give ourselves to the Lord. Tufanyie Mungu kazi pasipo kuangalia ni akina nani ambao wanatuangalia. Maana kuna malipo. Yesu Kristo asifiwe. Na unapolipa hayo malipo, wewe mwenyewe unayafurahia peke yako. Unafurahia, unasikia. Hata kuna malipo ambayo utafanyia Mungu kazi. Uenjoy wewe na generation yako. Amen. Ukifanyia Mungu kazi, unapata afya. Magonjwa yakikuja, inakuja ina reflect. Inagonga inarudi. Why? Mungu anajua mtu ile kazi ambayo anafanyanga siwezi nikaruhusu akuwe mgonjwa. Amen. Mungu anaangalia, lakini kama wewe ni mtu ambaye you add no value in the kingdom,
Ile inatoka tu kwenye toka. Isikia Bwana si inatoka wapi? Inatoka kwako. Hiyo si nini kwa watoto. Si nini? You see? But as we work for the Lord, He will protect us, He will preserve us, He will give us help, and He will take us to another level. Simama kwa mguu wako, miguu yako. Inua mikono yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mfalme wa amani, tunakushukuru. Sema ni asante Bwana kwa sababu ya neno lako ambalo Bwana umetumana ni kwa ajili ya viongozi au Mungu mtakatifu. Ninaomba Bwana ili neno likaweze kufanya kazi katika maisha yao. Ninaomba wakalitafakari mchana na usiku, wakajua na wakaelewe ya kwamba yeyote anayekufanyia kazi kwa moyo, kwa kujitolea, pasipo kusukumwa wala kubembelezwa, mwana wa Mungu, kuna mavuno ambayo utaachilia katika maisha yako. Na ninaomba kuanzia saa hii na dakika hii, Jehova, kila roho yoyote ambayo inafanyana inaletanga uzito katika hii miili yetu, roho ambayo inatufunga tusifanye kazi yako, roho ambayo inatufunga tuingie katika kikosi cha kushindana kufanya kazi yako, roho ambayo inafanya tukate tamaa ya kukufanyia kazi, ninaomba iondolewe kwa kila mmoja katika jina la Yesu. Ninaomba leo hii Bwana, kila mmoja akapate moyo wa kukufanyia kazi pasipo kuchoka, kila mmoja akafanye kazi yako pasipo kuangalia ni nani ambaye anamwangalia. Ninaomba tukafanye hii kazi kwa moyo wa kupenda katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba Jehova uishie milele kuanzia saa hii na dakika hii Bwana, neema yako ikashuke kwa kila mmoja, kibali chako ikashuke kwa kila mmoja, tunapojitolea kufanya kazi, Mungu wa Israeli, katika kila area ambayo umetupatia Jehova. Ninaomba neema yako ikatutoshi. Ni kwa sababu Bwana tunajua na tunaelewa wakati mwingine roho zinapenda, lakini miili yetu ni midhaifu. Tunaomba nguvu zitokazo kwako Yesu Kristo, wacha Bwana ukaziachilie ndani yetu, miili yetu ikatiwe nguvu, viungo vyetu vikatiwe nguvu Bwana, tukapate nguvu mpya, ili wakati tunafanya kazi yako tusichoke Jehova, tukapate nguvu mpya wakati ambapo tunasimama katika ufalme wako Jehova kufanya kazi, na tufanye pasipo kuchoka, tufanye pasipo kukata tamaa, tufanye pasipo kuchunguzwa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Tunajua na tunaelewa kuna malipo baada ya kufanya kazi yako, kuna kutunukiwa afya njema baada ya kufanya kazi yako. Yesu Kristo, watoto wetu watalindwa baada ya kufanya kazi yako Bwana. Huduma zetu zitainuliwa wakati ambapo tunafanya kazi yako. Ninakuomba Mungu mtakatifu, yeyote aliyeingia katika nyumba hii na amesikia neno lako Jehova, ninaomba kuanzia siku ya leo Mungu mtakatifu ukawasaidie ili wakaingie katika another new level katika jina la Yesu Kristo. Wakati ambapo wanafanya kazi yako Bwana, wasiwahi jutia maishani mwao katika jina la Yesu Kristo. Na ninakuomba Jehova ukawasaidie wakaone matunda ya kufanya kazi yako katika jina la Yesu Kristo. Kizazi chao kikabarikiwe, watoto wao wakabarikiwe, kazi zao zikainuke wanapokufanyia kazi Bwana, biashara zao zikapanuke wanapokufanyia kazi Bwana. Ninaomba afya njema, madawa haitakuwa sehemu yao, hospitalini haitakuwa sehemu yao, kila wakati kung'ang'ana sio sehemu yao. Wanapokufanyia kazi Bwana, ninaomba neema yako ikaandamane na wao, neema yako ikawabebe
katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu ushinde. Asante Bwana, ni kwa sababu tunajua kwamba hili neno Mungu wa majeshi litaenda kufanya kazi ndani yetu. Hilo leo jina lako litukuzwe Bwana, ukiwa kitendo chako cha enzi, ni kwa sababu unaweza. Tunaomba Mungu mtakatifu, katika ibada hii ambayo Mungu Israeli ni ya leo, kuanzia ibada hii ya kwanza, ya pili na ya tatu, Mungu mtakatifu, kila mmoja akaimizike kufanya kazi yako, na ni kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na tukuamini. Sema amen na upigie Yesu Kristo makofi. Amen, amen, amen. Shalom.